Leo siku ya tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020 ni siku ambayo tuko tunafanya uzinduzi wa kisima ambacho kimechimbwa katika kijiji cha Itubula chini ya usimamizi wa Nasolo Abdallah. Alhamdulillah, wanakijiji wa eneo hili wanayo furaha kubwa kwa kukamilika huduma hii ya maji ambayo imetolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa bwana Nasolo Abdallah. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila laheri. Ni furaha kubwa sana iliyoje, japokuwa kwamba watu wanaonekana kwa uchache, lakini pia hawa wameweza kuwakilisha wengine kwa sababu ni wakati wa masika. Watu wengi wameelekea katika mashamba, kila nyumba wanapokwenda watu wakitoka asubuhi wanarudi mida ya jioni. Kwa tumeweza kukosa watu ambao wangeweza kushiriki katika tukio hili la ufunguaji wa ukamilishaji wa kisima cha maji. Asante, na hawa ni baadhi ya wananchi ambao wanaonekana katika eneo hili. Alhamdulillah, wanayo furaha kubwa sana kwa huduma ya maji. Pia tunamomba Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila laheri wale ambao wametoa eneo hili kuweza kuchimba kisima hiki, lakini pia aweze kuwalipa kila laheri wale ambao wametoa pesa zao kuweza kuchimbisha kisima hiki cha maji kwa ajili ya matumizi ya watu ambao wanaishi katika maeneo haya. Basi Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila laheri. Allahumma ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. شكرا سانا kwa huduma hii kukamilika kwake. الحمد لله رب العالمين.